ya kupendwa ya The Ochemba. Tunaweza kusema kwamba Diamond Platinum Simba ameshindikana kutokana na rekodi mbalimbali ambazo amekuwa kiziweka kila itwapo leo, na hii ni kubwa kuliko kutoka kwa Diamond Platinum baada ya kuwania tena tuzo kubwa za Paris huko Faransa, tuzo za MTV EMA. Bwana Diamond amechaguliwa kuwania tuzo za MTV Europe Music Awards katika kipengele cha msanii bora kutokea Afrika. Ameshindanishwa na wasanii kama vile Ashake kutokea huko Nigeria, Bana Boy na wa Nigeria pia, Libianca wa Cameroon, Tyler ICU DJ wa Afrika Kusini, na wasanii wengine wakali ambao umeorodheshwa katika listi ya wasanii bora wa Afrika. Diamond Platnumz akiwa ni msanii pekee kutokea East Africa akiwa na kiwakilisha huko katika chati kubwa za tuzo kubwa za MTV EMA. Kwa hiyo ana rekodi kubwa ambayo ameiweka Diamond Platnumz. Nikumbuke kwamba hii tuzo sio mara ya kwanza kuwa nominated katika tuzo kubwa kama hizi. Diamond Platnumz aliweza kuteuliwa mwaka 2021 katika kipengele hicho hicho cha msanii bora wa Afrika, lakini kwa bahati mbaya aliweza kuikosa ile tuzo, lakini mpaka sasa hivi watu wanasubiri kuona makubwa ambayo atayafanya. Sio kwamba Diamond Platnumz hana hii tuzo, nikukumbusha tu kwamba mwaka 2015 Diamond Platnumz aliwahi kushinda tuzo hii kubwa ya Afrika kama msanii bora wa Afrika katika tuzo kubwa za MTV. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho watu wengi wanaendelea kusubiri kuona atakachokifanya kupitia nomination hizi ambazo zimechangiwa na ngoma zake kale ambazo ameziachia hivi listen tu. Kuna ngoma ambazo ameziachia na hizi ngoma alizoziachia lazima ndo zimemweka katika chati hii kubwa. Ngoma kama vile Shu ambayo aliachia pamoja na Crane Kosi kutokea huko South Africa ni bonge moja la kichupa ambacho lazima kiwemweka katika nafasi nzuri, kwa sababu ni ngoma ambayo ilisikika sana duniani kote na tuliona kabisa katika matamasha makubwa. Ni ngoma ambayo ilikuwa inapigwa kabisa katika zile interest pia za wasanii mbalimbali, mashindano makubwa yali adha pia katika kiwanja kizima cha Paris. Ni kukumbusha kwamba nilikuletea story kuhusiana na hii hapa nyimbo ya show kupigwa katika uwanja wa PSG. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba Diamond Platnumz nyimbo zake zilikuwa zinasikika mbali Ufaransa, duniani kote kwa ujumla, kutokana na kwamba ni ngoma ambazo zilikuwa zinakubalika zaidi. Alichokifanya this time ni kikubwa na watu wanaendelea kusubiri kuona ni rekodi gani ataendelea kuzifanya Diamond Platnumz. Lakini unaweza ukampigia kula Diamond Platnumz katika tuzo hizi kubwa za MTV EMA katika ukurasa au tovuti ya MTV ambayo inajulikana tu www.mtv.com. unaweza kaingia pale na ukavote kwa Diamond Platnumz Simba kama msanii pekee anayetuwakilisha kutokea hapa Tanzania. Mbali na yote, nyimbo ambazo zimeendelea pia kumweka katika chati nzuri, tunajua kabisa ni nyimbo nyingi ambazo Diamond Platnumz ameziachia mwaka huu. Nyimbo kama vile Ashia akiwa na Kofi Olomide ni ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri zaidi na imemweka katika nafasi nzuri labda ya kuweza kumuingiza katika roza hii kubwa, kuwania tuzo hii kubwa kama msanii bora wa Afrika, lakini msanii pekee wa East Africa, yani inamaanisha Afrika Mashariki, ni msanii pekee ambaye anatuwakilisha kuweza kuchukua tuzo hii kubwa ya msanii bora kutokea Afrika. Hicho ndio ambacho kimehappen katika mitandao ya kijamii kufuatia kuingia katika nomination kubwa za MTV EMA. Mimi naitwa Eli all the way from the Ochemba. Yo, usisahau kusubscribe hapo chini ya video yetu kwa ajili ya video kali nyingine ambazo nitakuwa nikikuandalia kila itwapo leo. Ciao.